Spika wa bunge moja kwa moja siku ya leo ameweza kuonyesha ukali wake, ambapo moja kwa moja amemwingilia Linturi akiweza kumwelezea kwamba Linturi ni mtu ambaye hawezi kufanya vitu ambavyo vinafaa. Kwa mujibu wa ripoti yake moja kwa moja tumeona kwamba Moses Wetangula ameweza kutoa taarifa kuhuku akiweza kumwingilia Linturi. Nikiweza kunukuu mambo na masuala ambayo ameweza kuchapishwa leo katika mitandao, ilikuwa inasema hivi moja kwa moja, mpenzi mtazamaji: as a cabinet secretary, you must have facts about ministry at your fingertips. You can answer the question only if you have the facts. However, if you're not ready with accurate answers, you can seek the intelligence indulgence of the house so that you can share the answers later. Moja kwa moja tumeona kwamba hiyo ndio kitu ambacho speaker wa bunge aliweza kumwambia Linturi. Pia akaweza kuongezea hivi: Your answers are shallow and not address the issues that we are raising. You are not being helpful at all. Moja kwa moja tukaona kwamba akaweza kumuingilia. Mpenzi mtazamaji, taarifa kuu nitazidi kukupasha kadri mdo unapozidi kusonga. Cha muhimu ni ile uzidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe hapa ndani ya channel yako ipendayo ya Msingi News. Kumbuka kwamba hapa ndipo pale unapata habari zetu kikamilifu.